Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa majina ninaitwa Pastor Emil Biarurema Birato. Imempendeza Mungu asubuhi ya leo, ametuamsha salama kwa neema yake. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi ambao ametujalia sisi watoto wake, wanadamu wote na viumbe vyote vilivyo hai. Lakini siku ya leo ni siku ambayo imempendeza Mungu ameniwezesha kutengeneza video hii iweze kuwafikia maelfu ya watu sana, watu wengi sana, kwa lengo la uamsho, kwa habari ya uamsho unaotokana na Yesu Kristo. Hapa duniani tuna mtazamo mwingi sana, ziko imani nyingi sana tofauti, lakini Mungu amenituma niweze kukushirikisha habari chache tu kwa ufupi, kwa lile ambalo limempendeza yeye tuweze kulijua asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikushirikishe tu habari ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Sisi tunavyoishi hapa duniani, mimi sijajua ni kizazi cha ngapi tangu Adam mpaka leo, kwa sababu inakadiriwa. Lakini maisha tuliozoea kuishi ni mfumo ule ule wa maisha unaojirudia. Kama vile ulivyozaliwa ulikuta mama yako anafanya mfumo, kama ni mtoto wa kike au kama ni mtoto wa kiume. Kuna vitu ulizaliwa uliona baba yako anafanya, umeona wazazi wako wanafanya, wameamka asubuhi wanaenda kazini. Yani desturi za kila siku ulizi-update, ulizi-adapt kutoka kwa watu wa karibu mahala ulipozaliwa, ikiwemo mfumo wa ibada na kila unachokifanya, mfumo wa elimu, lugha unayoongea, vyote ulivi-adapt kulingana na mazingira ulipolelewa na ulipokuwa. Leo mimi sitazungumza mambo hayo, ila nataka nikueleze kwamba pamoja na mazingira yote uliyoyaadapt, bado Mungu anakuhitaji urudi kwake. Msingi wa kila kitu na msingi wa mwanadamu upo kwa Mungu mwenyewe. Unaweza ujifikirie kitu kimoja. Leo hii Tanzania nzima unakunywa maji, ukinywa maji unatupa kopo. Lakini ukizunguka kila sehemu utagundua zile kopo zinaokotwa, zinarudishwa viwandani. Na ile kopo hiyo ikitoka kiwandani inakuwa mpya na unaitumia tena bila wewe kujua. Na maanisha nini? Kwamba yamkini umeishi maisha magumu sana ya kukataliwa, kama vile kopo lililotupwa jalalani. Umekataliwa na kila mtu anaona hufai kabisa. Na ndivyo Mungu amevyonituma kwako, ni kuokote kwa neno lake, ni kurudishe kwake, alafu urejee tena kwenye jamii ambao walikukataa, na wewe utakubalika na utakuwa mtu mwingine kabisa. Utakuwa mtu mwingine kabisa. Nuru yako iliyopotea, ukirudi kwa Mungu wako unabadilika, unakuwa mtu mwingine kabisa. Haijalishi una dini, unaamini huo au huna imani. Nachokiomba tu unisikilize kwa habari tu ya neno ambalo Mungu amenipa niweze kulifunua kwako asubuhi ya leo, alafu uchukue hatua, urejee kwa Muumba wako. Nataka tujifunze tu kidogo kwa habari ya kitabu cha Mathayo. Kuna neno la Mungu ambalo nazungumza hapa. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 24. Mathayo sura ya 24 na mstari ule wa 35. Tusome wote kwa pamoja. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na mstari wa 35. Andiko hili linamfungua mwanadamu akili. Kama vile nilivyotangulia kukuambia kwamba kuna vitu ulizaliwa ulivikuta, na hivyo ulivyovikuta wenzio waliishi hapa duniani waliyafanya wakayaacha. Kwa hiyo hata na wewe hicho unachokifanya, iwe ni chema iwe ni kibaya, maisha unayoyaishi yaliyo nje na Mungu, ujue tu utayaacha. Anasa unayoifanya, vitu vyote ulivyonavyo unavyojivunia na vinakupa kiburi, hutaki kurudi kwa Mungu wako, basi ujue utaviacha. Neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 35. Tusome. Biblia inasema hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Narudia kusema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatopita kamwe. Biblia inapozungumza mbingu na nchi, wewe ni mwanadamu, ujue unaishi duniani, unaishi kwenye nchi. Mbinguni wako viumbe. Hapa mbingu inamaanisha kwenye ulimwengu wa kiroho. Vyote unavyovitumaini vinavyoishi kwenye ulimwengu usionekana au unaoonekana, ujue vitapita.
ikiwemo na wewe mwenyewe utapita. Maisha ya hapa duniani ni njia. Liko jambo moja tu linalodumu milele, ni neno la Mungu ndilo linalodumu milele, ambalo kwa neno hilo uliumbwa, na kwa neno hilo hilo Mungu amenituma niweze kukuhubiria kwa sehemu, urejee kwake akutengeneze, kisha urudi kuisha hapa hapa duniani ukiwa na mtazamo mwingine kabisa, na hapo ndipo utakapothibitika. Tuko watu wengi sana hapa duniani, binadamu na viumbe ni vingi sana hapa duniani. Kila mmoja anajisifu vile anavyoweza yeye. Mwingine anajisifu pesa, mwingine anajisifu uzuri alionao, mwingine anajisifu mbavu zake kama ni mwanaume, anajisifu ujasiri alionao. Kila mwanadamu ana kitu ambacho anajivunia. Lakini kumbuka, sifa ambazo unajivunia wewe sio zile sifa anazozihesabu Mungu kwamba wewe unastahili kusifiwa. Sifa anayohesabu Mungu ni sifa moja tu, na mwanadamu mwenye sifa hii huwa mbele za Mungu anaonekana na anakuwa ndiye mtu mwenye akili na mwenye kigezo cha kusifiwa duniani kote, ikiwa utakuwa na sifa hii. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 53 na mstari wa 2. Zaburi sura ile ya 53 mstari wa 2, na nukuu. Biblia inasema, toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu wote, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye yeye. Toka mbinguni, yani Mungu aliyetuumba sisi binadamu, kila siku asubuhi, mchana na jioni, anatafuta mtu mwenye akili, na akili hii ni ile akili ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa zote ulizonazo, mambo yote unayoyafanya, hakikisha unakuwa miongoni mwa wenye akili wanaohesabiwa mbele za Mungu, wanaomtafuta Mungu. Kila mmoja anamtafuta Mungu kwa mfumo anaojua yeye, lakini heri wanaomtafuta Mungu kwa njia ya Yesu Kristo na kujibidisha katika kumjua sana Kristo. Na ndio maana wazee wetu waliotangulia hawakuwa wajinga kutunga wimbo unasema hivi: nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, anenapo kitabuni hujidhihirisha kwangu zaidi zaidi. Nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Iko heri katika kumtafuta Mungu. Mimi ushauri wangu ambao Mungu amenituma ni urejee kwake. Hakikisha unatengeneza misingi yako yote unayoifanya, hakikisha inakuwa katika mfumo wa kumcha Mungu. Biblia haituzuii kufanya mambo yetu, ila Biblia inasisitiza wenye akili ni wale katika mambo yao yote hawaachi kumtafuta Mungu. Nataka nikupe mfano mmoja wa Yehoshafati kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Tuone hekima aliyoitumia huyu jamaa Yehoshafati wakati anavamiwa kwenye ufalme wake. Amevamiwa na jeshi na watu wakubwa mno sana, wenye uwezo na wenye nguvu kuliko yeye, lakini kuna hekima Yehoshafati anaitumia, wala hakuogopa, anaitumia. Na hii ndio hekima iliyomfanya Yehoshafati kuwa bora na kuwa mtu mwema mbele za Mungu. Nataka tusome Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20. Kama una Biblia yako, sura ile ya 20, tusome mistari miwili tu au tusome mistari mitatu, uone watu wenye akili na wazee wetu walivyokuwa wanaamua, walivyokuwa wanakabiliwa na mabaya, vile ambavyo walikuwa wakiamua na kutatua mambo yanayowasibu. Sijui unasumbuliwa na nini, sijui unakabiliwa na nini, sijui una changamoto gani, lakini angalia Yehoshafati alichokifanya. Sikia. Wakaja watu waliowaambia, tuanze mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ngambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Englandi. Nataka usikilize.
Hawa watu ni watu ambao walikuwa wakimzunguka Yehoshafati, watu waoga, wameaminiwa uwakili, lakini ni watu waoga. Wanamwambia Yehoshafati, kuna watu wakubwa wanakuja kutuvamia sisi. Habari ilikuwa nzito sana kwa Yehoshafati. Hebu fikiria, una ufalme, una watu, tuseme tuchukulie kama Zanzibar, alafu unakuja kupewa taarifa kwamba Marekani wanakuja kuikuvamia Zanzibar. Anapewa sasa rais wa Zanzibar hizo taarifa. Hekima aliyoitumia Yehoshafati, na ndio nayoitaka na wewe uige, ujifunze hekima hii aliyoitumia Yehoshafati. Sikiliza, Yehoshafati, mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa. Kama mwanadamu aliogopa, akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya Yehoshafati alipopewa ujumbe wa kutisha, alitangaza katika ufalme wake wote wasiogope, wamtafute Mungu aliyewaumba na aliyewaamini, akawapa ule ufalme. Sijui ni kitu gani kinakusumbua, wala mimi sijui unapitia changamoto gani, lakini wito wangu ni kwamba hakikisha unabadilisha maamuzi yako. Chukua ujasiri, pamoja na kwamba umeogopa. Yehoshafati, Biblia inatuambia Yehoshafati akaogopa, lakini katika kuogopa kwake akauelekeza uso wake amtafute Mungu, na akatangaza kwenye ufalme wake wote. Na mimi ombi langu ni hili, sijui mama, sijui binti, sijui ni kijana, hii sijui unapitia kitu gani, lakini tangaza kumtafuta Mungu, wewe na familia yako na jamii inayokuzunguka, rafiki zako wote ambao wako chini yako, ambao unaweza kuwafikisha ujumbe wako huu, ukashare hata video hii pamoja nao, warejeshwe, tumaini lao lirejee, warudi kwa Mungu. Biblia inatuambia, ukiendelea kusoma hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili, walipoendelea kupambana, nabii aliinuka miongoni mwao, aliwaambia msiogope, wala hamtahitaji kupigana vita. Hamtahitaji kupigana vita. Mungu alimpigania Yehoshafati. Biblia inaniambia huko mbeleni kwenye mstari wa 30 na ngoja tusome mstari wa 30 na tusome mstari wa 30, tusome mstari wa 24. Hata Yuda alipofika mnara wa kulinda wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Ghadhabu ya Mungu inaposimama juu yako, wala hauhitaji kupambana vita, hauhitaji kupigana. Unahitaji kumwamini Mungu, unahitaji kurejesha moyo wako kwa Mungu, atakupigania vita. Ubarikiwe sana. Ujumbe wangu ni huu kwa ufupi tu. Karibu sana ushare video yangu popote pale ulipo, mshirikishe na mwenzako usikie ujumbe huu. Ni Mkristo ameanguka kiroho, iko njia ya kurudia kwa Mungu. Ni Mkristo amekata tamaa, yamkini ni wewe unayenisikia, iko njia ya kurejea kwa Kristo. Na kuombea. Asante Roho Mtakatifu, Mungu mwenye heri, na mbariki mtu aliyesikia video hii. Roho yake iliyoanguka ikapate urejesho tena. Ibada iliyopotea, Roho Mtakatifu ikarejeshwe tena. Ninaomba malaika na Mungu kwa utukufu wako na kwa jina lako takatifu, kwa jina la Yesu Kristo, uipokee neema nyingine, upokee nafasi nyingine, upokee mpenyo nyingine, pokea urejesho wa ibada kumtukuza Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ubarikiwe sana na Mungu akubariki.